Sasa nizungumzie tu jambo moja, kwa maana kwamba takriban kwa muda miaka miwili Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania imekuwa ikisimamiwa na kamati ya muda iliyoteuliwa na Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa na Michezo baada ya kusimamisha uongozi uliokuwepo kwa sababu mbalimbali. Katika kipindi chote hicho, kamati imekuwa ikitekeleza majukumu mbalimbali kama ilivyoelekezwa, ikiwamo kuandaa katiba, kuitisha uchaguzi, lakini pia kusimamia majukumu ya msingi ya kila siku ya kamisheni. Aidha, tunapenda kuchukua nafasi hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa imani yao kwetu ya kuweza kutupa jukumu ambalo tumelifanya, kufanya maboresho makubwa katika mchezo wa ngumi za kulipwa hapa nchini. Mchezo huu umeajiri vijana wengi sana ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakipata kipato chao kupitia mchezo huu kwa kuendesha maisha yao. Hivyo tuchukue nafasi hii kuwafahamisha kwamba Commission imeshakamilisha mchakato wote unaohusiana na katiba na kanuni zake, na tayari zimepata ridhaa na kutoka kwa msajili wa vyama na vilabu vya michezo, tayari kwa kuanza kutumika. Kwa sasa Commission inaendelea na utaratibu wa kuandaa uchaguzi wa vyama vya mikoa na uchaguzi ambao utakuwa wa kitaifa, lakini hizi chaguzi zitaanza mwezi Mei 2026. Mikoa ambayo inatarajia kufanya uchaguzi ni pamoja na Mbeya, Arusha, Mwanza, Dodoma, Tanga, Pwani, Dar es Salaam, Kilimanjaro na Geita. Hivyo tuwaombe wadau wa mchezo wa ngumi za kulipwa hapa nchini kwenda kupitia katiba na kanuni za Commission ili kuanza na kuona vigezo vya wagombea, na atakayeona atakidhi sifa au amekidhi sifa, basi ajitokeze kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya ngazi ya mkoa na kitaifa. Ndugu wa mgeni rasmi, ndugu waandishi na wadau mbalimbali, katika kipindi hiki ambacho kamati imepewa jukumu la kusimamia mchakato yote niliyoitaja hapo juu, imebaini pia changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikikwamisha mchezo huu na kusonga mbele na kupelekea mabondia na wadau wengine kukosa haki zao za msingi, ikiwamo malipo ya kazi zao. Baadhi ya changamoto ambazo tumezibaini ni pamoja na hizi zifuatazo: baadhi ya watu kuwatumia mabondia kujipatia fedha bila ridhaa yao kwa kuwapeleka nje ya nchi bila malipo. Naweza kaiweka pia kuna human trafficking. Kufoji nyaraka mbalimbali za serikali na Commission, kusafirisha watu kwa mgongo wa kuwapeleka kwenye mapambano ya ngumi za kulipwa na kwenda kuwatelekeza nje ya nchi. Na most of these people are not even boxer, wanaopelekwa sio mabondia. Lakini pia watu hawa wamekuwa wakitumia mitandao mbalimbali ya kijamii kupiga vita maelekezo ya serikali na mabadiliko ya mifumo ya kuendesha mchezo wa ngumi kwa manufaa yao. Wapo, kila walichokifanya kipo, nakala ya walichokifanya kipo, tutakukabidhi ili serikali iweze kuchukua hatua stahiki. Tunavyozungumza hapa, ukienda katika balozi mbalimbali, kuna mabondia wametelekezwa, kuna mabondia wameshikwa na wamepata vifungo kwa kusafirisha madawa ya kulevya, na wapo watu ambao wametumia njia hiyo hiyo ya mbondia na hawakuwahi kuwa mabondia, wakichafua taswira ya mabondia wakiwa wasafirishaji wakubwa wa madawa ya kulevya. Nikiachana na hilo, Commission ya Ngumi ya Kulipwa imeanza kuchukua hatua mbalimbali ikiwa na pamoja kuwasilisha majina na nyaraka mbalimbali kwa serikali kwa ajili ya uchunguzi zaidi na hatua dhidi ya wote wanaojihusisha na uharamia huo. Ndugu waandishi na wadau wetu, katika maboresho ya uendeshaji wa mchezo, Commission imekuja na mfumo mpya wa kidijitali ya kuratibu shughuli mbalimbali za mchezo wa ngumi. Siku ya leo
tutaenda kufanya uzinduzi wa tovuti ya kisasa kabisa itakayorahisisha utoaji wa huduma kwa wadau wetu wa mchezo wa ngumi za kulipwa. Tunaelewa tuko vizuri? Teze mic yako imekwama au tayari jamaa? Safi, imerudi. Kumradhi. Tunaelewa kuwa wakati mwingine watu tumekuwa wagumu kukubali mabadiliko, lakini tunaamini kuwa ushirikiano tutakaopata kutoka kwenu kwenye tovuti hii utakwenda kutatua changamoto nyingi ambazo tumekuwa nazo, lakini utakwenda kurahisisha sana utoaji wa huduma zetu kwa wadau popote watakapokuwepo. Pamoja na hilo, tunapenda kuchukua nafasi hii kuwaelezea kuwa siku ya leo tutasign MOU, mkataba wa ushirikiano baina yetu na Commission ya ngumi za kulipwa ya Dubai, tukio ambalo litafanyika hivi punde baada ya kuwa na mawasiliano mazuri na wenzetu. Nafahamu kwamba kuna changamoto inaendelea Dubai hivi sasa, lakini ushirikiano huu ndugu mgeni rasmi, utakwenda kuongeza chachu na mwendelezo wa ngumi za kulipwa kwenye nyanja za mafunzo ya wataalamu, vifaa vya michezo wa ngumi za kulipwa hapa nchini. Mwisho kabisa, napenda kuwashukuru nyote na tuwakaribishe katika uzinduzi huu na katika ziara yetu ya mikoa 10 katika uchaguzi wa mikoa itakayoambatana na mambo mbalimbali, ikiwapo pamoja na mapambano ya ngumi ya wazi pamoja na mapambano ya ndani ya kila mkoa, ambapo tunatarajia kuona mbondia mahiri wa nchi hii wakipanda katika majukwaa hayo. Kwa niaba ya kamisheni, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuweza kusikiliza hayo machache, na ndugu mgeni rasmi, hayo na yale makablasha ambayo nitakuletea ndio ambayo tumeweza kuyapitia kwa muda mrefu. Na naomba, najua kwamba wewe ni mwanamke wa shoka, hujawahi kuteteleka hata siku moja, na baadhi ya hawa watu wanaweza kuwa wanakuja kwa kivuli kingine cha kondoo. Naamini wizara yako, wizara ipo na mwanaume wa shoka, akisema nyeupe nyeupe, akisema nyeusi nyeusi. Naamini kabisa Mheshimiwa Paul Makonda ataweza kulivalia njuga swala hili na kuweza kulifikisha pia katika mamlaka husika ili iwe funzo, kwa sababu hapa ukichukua vijana waliopo humu wanaweza kukwambia yaliyotokea. Unaweza kaamini walikuwa nasema miaka ya nyuma huko mabondia wanasafirishwa, alafu akishuka anaambiwa hela yako, kama alikuwa apate labda $500 au 1000, anaambiwa $400 ile ni kile chakula cha kwenye ndege na choo ulichotumia. Kama wanabisha unaweza akasema, mnabisha? Majia vipi? Fresh?